Mtazamaji, sasa na kwa taarifa ambayo inazidi kugonga vichwa vya habari nchini Uganda, ambapo visa tisa zaidi vya ugonjwa wa Ebola vimeripotiwa jijini Kampala, Uganda, na kufikisha 14 jumla ya idadi ya visa vya maambukizi katika muda wa siku mbili zilizopita. Kulingana na Wizara ya Afya ya Uganda, visa saba kati ya hivyo tisa ni jamaa wa familia moja, akiwemo mhudumu mmoja wa afya na mkewe. Kufikia sasa idadi ya vifo ni 44. Huku jiji la Kampala likiwa mwendo wa saa 3 kwa gari kutoka Busia kwenye mpaka baina ya Kenya na Uganda, Wizara ya Afya ya Uganda imezihimiza kaunti zilizo kwenye maeneo ya mipakani kuendelea kutahadhari, huku nayo ikiimarisha uchunguzi. Haya yanajiri huku kukiripotiwa visa tisa zaidi vya maambukizi ya Ebola katika jiji kuu Kampala. Serikali ya Kenya imeendelea kuimarisha uchunguzi na inafanya upimaji wa kina kwenye maeneo ya mipakani. Hivi majuzi serikali ya Uganda ilitangaza hatua kali miongoni mwazo kudhibiti usafiri ndani na nje ya maeneo yaliyoathirika katika juhudi za kuzuia msambao wa virusi vya Ebola. Chamko hilo lilianza mwezi Septemba mwaka huu katika sehemu moja ya mashambani katikati ya Uganda kwenye wilaya ya Mubende. Ugonjwa huo sasa umeenea hadi jiji kuu Kampala lililo na idadi ya zaidi ya watu milioni 1.9. Wakati huo huo, kaimu mkurugenzi mkuu wa kituo cha kuzuia na kudhibiti magonjwa barani Afrika, Dr. Hamed Ogweli, kwenye taarifa yake ya kila wiki kuhusu ugonjwa huo, alisema kuwa wataendelea kushirikiana na serikali ya Uganda na wanafanya kila juhudi kukabiliana na virusi hivyo. Kadhalika aliibua wasiwasi kuhusiana na idadi ndogo ya watu wanaopata chanjo dhidi ya COVID-19 licha ya chanjo hizo kuwasilishwa kwa wingi. As improved, monitoring of contacts has also improved, and as you can see, we are clearing some contacts after their 21-day. The government has established district and community level task forces who are engaging very closely with the central Ministry of Health. We have hit the 1 billion doses mark, so we are at 1,000,000,006 for vaccines that have been supplied, while those that have been administered are 721 million